Mpenzi mtazamaji, naitwa Ken Francis. Leo nakufundisha namna gani ya kuweza kuicrop picha yako. Jinsi ya kucrop picha ni rahisi. Unakuja kwenye hii option hapa inaitwa crop tool. Unaiclick au kwa keyboard shortcut una click C. Click C button kwenye keyboard yako, inakuja hivyo. And then baadaye unakuja una click katikati ya picha, italeta vyumba kama hivyo. Na hapa sasa unaweza kucrop. Unaweza crop kwa hivi. Inategemeana tu na wewe unakuwa unahitaji kuicrop vipi. Lakini mimi nahitaji picha niweke katikati. Kwa hiyo huyu mtu namweka katikati ya chumba hichi. And then kwa uembamba najaribu kuifanya iwe nyembamba, kwa sababu hii picha inaenda kuwekwa kwenye simu, devices kama simu na kadhalika. Kwa huyu mtu nahitaji awe hapa. Lakini pia huu mkunjo wa nyuma ya kitambaa nahitaji uwe sawa, maana naona kama umepinda. Kwa hiyo naenda kwenye angle, nikienda kwenye angle naona inaletea alama kama haka cha mshale uliojikunja, and then naweka sawa kana kwamba huu mkunjo wa kitambaa changu uwe sawa. And then hii picha naiweka hivi. Baada ya hapo na hit okay au na hit enter. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kucrop picha. Tukutane tena kwenye kipengele kijacho.